Kama vile mnajua, we have been studying for the last 2 weeks. We have been studying the history of the church. And the history of the church, as we all know, we have reached at the point where now we are going to consider things in a different aspect. For example, let us review what we have done so far. When we come to the first period, which is from where? From the creation to incarnation. That's where we have reached. Because we have studied from first section of that period, from the fall to where? No, from the creation to the flood. That one we have cleared. The second one, to the call of Abraham. The second one, the third one, to Moses. The fourth one, Moses to David. And then from David to captivity. That's where we stopped last time. But now, the church. From captivity to Jesus again. From captivity to Jesus. No, from David, from captivity. The last point, the last one was from captivity to where? To the cross. Yeah. From captivity to the cross. So, before we go to the cross, because at the cross, we shall talk about it. We want to, there's something that I want us to clear first so that we may understand actually the purpose of these 12 tribes. The 12 tribes were who? Were the children of Israel. And they comprised the physical church of the Old Testament. When I say a physical church, before that, there was no physical church in the world. That one we discussed. So, the first physical church started with the children of Israel and by the 12 tribes of Israel when they were brought out of Egypt and they went into the land of Canaan where they settled, where Canaan is a type of heavenly Canaan. So, these 12 tribes, we found that at a certain juncture, they were divided. They were all, when they started, under one king, Ambaye ni Saul, and then David, who was anointed by God. Then after David, his son, Solomon. Then after his son, the nation was divided. 10 tribes, Ambaye ni saying, that is the northern Israel. And then 2 tribes, that is the southern Israel and by your Judah. So, what happened with this 10 tribe? That's where we want us to see practically. When they went into captivity, were they really lost? We want to look some points so that we may ascertain that when Christ came, they were all together again. That's the point now I want us to look at. So, the 10 tribes, they separated from the 12 tribes at what time? 975 BC.
around 975 BC. 975 BC. And they lasted for about 250 years. That is the northern nation of Israel. That is the 10th tribe. Being separate, they lasted for 250 years as a separate what? Nation. And that's the 10 tribes. That is 250 years. Then they were finally overthrown 721 BC. That's when they were overthrown by the Assyrians and they were taken captives. So if you read 2 Kings 17:6, utaona ibu soma 2 Kings 17:6. Faster? 17:6. Yeah, 2 Kings 17:6. Katika mwaka wa kenda wa Hoshea, huyo mfalme wa Ashuru akatua Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, akawaweka katika Hala na Habori, karibu na mto wa Gozani na katika mji ya Wameni. Unasikia? Hebu soma na Kiingereza. Read in English. In the ninth year of Hoshea. Ninth year of Hoshea. The king of Assyria took Samaria and carried Israel. Took Samaria. And carried Israel away into Assyria. And placed them in Hala and in the Heber by the river of Gozan and in the cities of the Medes. You see now? So that was the time they were taken by Assyrians under King Hoshea. Also, if you want to prove it, you can also read 1 Corinthians 5:26. Also, it is written there. In that verse, 1 Chronicle 5:26. Ugipata when. Akamwamsha roho huru mfalme wa Ashuru na roho ya Tigrati Pileseri mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao wa Rehobeni na wa Gadi na nusu kabila ya Wamanase, akawaleta mpaka Hala na Habori na Hala na mpaka mto wa Gazoni hata siku hii ya leo. Wakahamishwa. All those tribes wakahamishwa. That was 721 BC. So, we are left with the nation of Judah. When they were taken, the nation of Judah or the southern Israel was left out, which comprised of two tribes. That is Judah and Benjamin. Isn't it? Okay. There is one thing that we should understand here. That all the after the schism of Jeroboam, when Jeroboam took the kingdom,
Not all, yani, some of the Levites, some of the Levites went on the side of Judah. And even some of the tribes, of these 10 tribes, some of the people of these 10 tribes, some of the families, they left that side of Jeroboam and they came on the side of Rehoboam. Ebu read 2 Chronicle, 2 Chronicle, 2 Chronicle 11, 14. Wale Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao wakaja Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya Roboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani. You read in English? When the Levites left their suburbs and their possession and came to Judah and Jerusalem, for Jeroboam and his son had cast them off from executing the priest's office unto the Lord. So when Jeroboam built the two temples, one at Bethel and the other one at Dan, he chose those people who are to work there. So the Levites, who are truly devoted on the true worship of God, they left where? That side, and they came on the side of where? Of Judah. So the true children of God will not stay where the truth is not. Sijui kama tumeelewana hapa. Kariuki. Wakati waliona hapa, tumekuja, the Levite tuliona katika nini, katika Numbers, tukaona, they had no inheritance. Sijui kwa hivyo. And since they had no inheritance, they were dwelling in cities, even in the northern part of northern, yani, 10 tribes. There were cities where the Levites were dwelling. They were dwelling in many cities in that place, even on the side of Judah. So when this schism came about, most of the Levites, those who found that they were not fit to be on that side of the 10 tribes to worship as Jeroboam had instituted, they went on the side of Judah. They went on the side of Judah. So, apart from Judah and Benjamin and Levi, there were in the southern kingdom of Judah after the schism many out of other 10 tribes whose heart clung to Jehovah. Still, apart from Levites, there were also other people from this 10 tribe whose heart was clung to Jehovah went back to Judah to worship in Judah. So they never remained in the northern Israel. Now what happened? Where can we get it? We can get it at 2 Chronicle 11, 16. 2 Chronicle 11, 16. Na kutoka katika kabila zote za Israeli, wakaandamwa na hao walio jikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao. Did you have Clement we are together? Ulikuwa kwa simu. Simi naona. Ebu soma hiyo 2 Chronicle. Naona tuko pamoja. 2 Chronicle 11:16. Kiingereza wewe soma hii haraka ama nani? And after them, out of all the tribes of Israel, such as their hearts to seek the Lord. Sorry. And after them, out of all the tribes of Israel, such as set their hearts to seek the Lord God of Israel, came to Jerusalem to sacrifice unto the Lord God of their fathers. You see now, what I want us to see, those are the points that people should always be looking at. That these were 10 tribes, they were separated by Jeroboam
And Jeroboam formed the two center of worship at both Dan and Bethel. But those truly who wanted to seek their Lord, truly, they never did what? They never agreed with who? With Jeroboam. So what did they do? They went back, they left the northern part of Israel, and they went to the southern of Israel, abide in Judah, where they could worship the God of who? Of he? Of Israel. Kwa hivyo, mtoto wa Mungu, anybody who knows the truth, with the history is written for us to know, ama tuone, that yule mtu anapenda ukweli, hata kana kwamba anaona, yani, watu wanaabudu namna gani, but it is not in line with the true worship of God, he cannot stay there. Anafanya nini? Anatomoka naenda. You can imagine somebody, alikuwa na familia, alikuwa naishi northern tribes huko, northern Israel, but because of the way of worship and that separation, yeye akahama na familia, akaenda the other side, kuishi the other side. So, nataka hapo muone that even after Assyrian took the northern Israel, 721 BC, there remained many of the 10 tribes where? At Judah and Jerusalem. Sio hiyo ni kumaanisha malali. Sio watu wote ambao walikuwa 10 tribes walifanya nini? Walitekwa nyara. Walitekwa nyara. Wale ambao walikuwa wanapenda Mungu wao walikuwa even before that wamefanya nini? Wamerudi wapi? Wamerudi Jerusalemu. Na walikuwa wanaabudu Mungu kwa vile nataka. Kwa hiyo wakati Assyrian came, these were not taken captive. Walibaki. Wakabaki the other side. So, this joined Judah. So, if you read again, you can also get it at 2 Chronicles 15, 9 to 15. Ebu soma, 2 Chronicles 15, 9 to 15. You can also get that that too there. Kusanya Yuda wote na Benjamin na hao wageni waliokaa kwao wa Ephraim na wa Manase na wa Simeoni kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Ibusoma kiingereza tusikie labda kiingereza itaiweka vizuri. And he gathered all Judah and Benjamin and strangers with them out of Ephraim and Manasseh. And strangers with them, yani who? Out of Ephraim and Manasseh and out of Simeon for they fell to him out of Israel in abundance. And they saw that the Lord his God was with him. Who? Nani huyu wanasema? Ambaye alikuwa with them ndio wale Manasa waka, wale watu walikuwa northern tribe wakarudi. Rudi hapo juu kidogo tena unaweza kuiona ni nani? And when Asa, Asa the king of Judah, si ndio? And when Asa had this word and the prophecy of Oded the prophet, he took courage and put away the abominable idols out of the land of Judah and Benjamin and out of the city which he had taken from Mount Ephraim and renewed the altar of the Lord that was before the porch of the Lord. So Asa was doing what you call reformation in southern Judah, and when he was doing that reformation, even those people who had come to the southern Judah of the other ten tribes, they praised who? Asa. Because he was with the Lord. Because of that reformation. Kwa hivyo, tunaona, there were many people from the northern Israel who came to dwell in the southern Israel. So, what about these people?
When these 10 tribes were taken to Assyria, 721 BC, were they all taken? Were they all taken? We can get the answer from 2 Kings 25, 12. Were they all taken to captivity by the Assyrians? You read for us 2 Kings 25, 12. Elfu kumi wengine ambao wana wa Yuda waliwachukua wali hai wakawaleta juu ya jabali wakawaangusha toka juu ya jabali hata wakafunjika funjika wote. Mm-hmm. Kwa hivyo wengine walifanya nini? Busoma Kiingereza. But the captain of the guard left off the poor of the land to be vine dresser and husbandman. Na wewe umesoma wapi yeye? Eh? Hebu soma Kiingereza, na wewe soma Kiswahili. The second Chronicle, Second Kings 25:12. Wewe msidio na si ndio hiyo hapo imetoka wapi? Hebu soma tena Kiswahili. Kile kitu hiki jenga na I'm back. You are back. Yeah. We want to find out these, yani, the lost 10 tribes. Were they really lost when the Assyrian came and took them? Were they all lost? Or where are they today? Because there are so many definitions or so many allusions that these people, they were lost in Babylon. So hili nasema, lakini huyo amiri wa askari walinzi akawaacha watu walio maskini ili wawe watunza mizabibu na wakulima. The poor wakabaki wapi? Jerusalem. Hapana, not Jerusalem. Judah. Samaria. Samaria. That does differentiate. The 10 tribes, their capital city was Samaria. So those who are poor, because the Assyrians, they were interested in what? Strong people or those noblemen. So those who are poor, they were left at Samaria. And so, which means not all of them were taken to where? To captivity. Tuko pamoja Jerome? Mm. Okay. Mkusema wamepelekwa 221 BC. Ndio mwaka wamepelekwa. Hapana, 721 BC. Uh-huh. That's the time the 10 tribes were taken to captivity. 721 BC. Sasa? Alafu hiyo 97. This is 975. Is the time the yani Jeroboam formed the northern kingdom. That is the time of schism when they separated 2 tribes and then 12 tribes. No, 10 tribes, sorry. So, when you come to Judah, just as we studied last Sabbath, when we come to Judah, because Judah was the last to be taken, when was Judah taken to captivity? 588 BC. Judah was taken to captivity 588 BC. So Judah survived the northern Israel with how many years?
do that mathematics very fast. Mathematicians, we have calculators. How many years did it survive the northern Israel? Huh? That is 721 minus 588. 103 years. So the northern kingdom was taken captivity 721 BC. The southern Israel 588 BC. So that means it survived, Judah survived the northern Israel 133 years. So just like the northern Israel, if you read the second chronicle, that is 6:16, we are going to get something about Judah. Second chronicle. That is 6:16. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake hata kusiwe na kuponya. So Judah also behaved the same way like the seven, like the northern Israel, that at 538 BC they were taken to captivity, so there was no more healing by God. That's what he is saying there, that there was no more healing. They had to go also. So where are these people taken to? They were taken by who? The first lot were taken by Assyrians. That's what we have seen. Yeah, 10 tribes. 10 tribes. The second lot, Ambai and Judah, were taken by Babylonians. Babylonians under Nebuchadnezzar. What about this one? Assyrians. They were under Telmanezzar. So, there is something I want us to see a bit. So this Babylon, Assyria and Babylon, this Assyrian was part of Babylon. So when Babylonian took over from Assyrian, the same place that were Assyrians became part of Babylon? Babylonians. Which means, even when the 10 tribes were taken captive by Assyrians, we shall see that even Judah, when they came, they were taken to just the same place. You know what may not happen? What happens is this. Sometimes history is hard to understand. Assyrians under of which king? Telmanesar. What happens? You will find that when it comes to Assyrians, they were conquered by Babylonians. Then Babylonians were conquered by Medo-Persia. Then Medo-Persia were conquered by Greece. Then Greece was conquered by Romans. You shall find that the area where Assyrians were dwelling, when they were conquered by the next
and the next forces, that these second forces extended that area, included that area, then it extends. Ni kama sasa tuseme umekuja hapa Ruiru, umeshika, umekuta Ruiru, umeshika Ruiru. Sasa yule ambaye atakuja ashike Ruiru, atashika Ruiru, alafu fanya nini? Tena ashike mpaka Thika. You get the point? So at the end of one time, this kingdom was increasing until there came the last certain empire, by the Romans, and by it extended to the whole world. So it was more extensive than Greece. And Greece was more extensive than Medo-Persia. So it was like that. Which means, when these 10 tribes were taken to Assyria, when Babylonians conquered Assyrians, they included even the territory of Assyria. So when these Judah were taken to Babylon, do you think, where did they go? They met their brethren there. See where? Because it's the same way. Then one apple? Higher. There's a point about ungetaka kujua. There's sometimes the king of Babylon is called the king of Assyria. Yani, you will prove it at 2 Kings 23:29. Ebusoma, 2 Kings 23:29. Wone, sometimes the king of Assyria, the king of Babylon, is called the king of Assyria. Second King 23:29. Katika siku zake, Farao Neko, mfalme wa Misri, akakwea ili kupigana na mfalme wa Ashuru. Akafika mto Frat, nayo mfalme Yoshia akaenda kupigana naye, nayo mfalme wa Misri akamuua huko Megido, hapo alipoonana naye. Okay, so kwa Kiingereza? Mm-hmm. 2 Kings 23:29. Kariuki. In his days, Pharaoh Nika, king of Egypt, went up against king of Syria to the river Euphrates. The king Josiah went against him and he slew him at Megiddo when he had seen him. So, ukiangalia the timeline, when he's talking about the king of Assyria, already Josiah was the king of southern Judah. And by the time Josiah is ruling, this kingdom is already in captivity. So when he's talking about the king of Assyria, he is not referring to that Assyrians ambaye ilikuwako wakati wa nani? Wakati wa 10th tribe. He was referring at the time of Babylonians. Marake, the Babylonians were in power at that time. So the king of Assyria, at one time, alikuwa naitwa, so the king of Babylonian alikuwa naitwa the king of Assyria. All what I want us to see is that the 10 tribes, when they went to the Assyrians, the same 10 young two tribes of Judah, they went in the same place. After 133 years, walikutana huko. That's the point. That point is the one I want you to get. There is a point you said that when the 10 tribes were taken to captivity, they didn't take everybody, especially poor, wamebaki. What about Judah? The same thing. Situliongea, tukasema last time,
that when Judah was taken, they took also Jeremiah. But they told Jeremiah whether he wanted to go or not. Jeremiah decided to remain with the poor in Jerusalem. Sindio? And they were put under one governor, Gedalia. So most of the poor, hawakuenda, walibaki. Just the same way, kama vile tumeona, even the 10 tribes, those who are poor, also, they never went to captivity. I don't know why the Assyrians were only after the nobles, the strong ones. What do you think was the reason? Why do you think that was the reason? Why were these people taken to captivity? They chose only the noble people, those people who were well off. Kama pepo watu ambao ni wenye elimu wamesoma, ni kama hiyo nchi yote umeibeba, hata hiyo ujuzi. Nataka sasa hiyo kufanya, nataka kusaidia nchi yako from their knowledge. Umewamaliza. You want to get the best from that country, they're educated, that's why you find that. Nebuchadnezzar, when Judah went to captivity, he chose the best. That is who? Daniel and who? Meshach and Abednego. They were taken unto the king's palace to be taught the knowledge, or to be educated, or so that they can be educated in line with who? Babylonians. Kwa nini achukue wale vijana ambao walikuwa wanajua ni wazuri? Ni kwa sababu walikuwa wanajua hawa watu ni watoto wa familia wa the family of the kings, na ni watu wazuri, na hawa wakiwa trained they'll be very useful. What about if you compare with the New Testament, with the spiritual Babylon? Do you think Satan is after the poor man? Huh? Does it apply in the new in the New Testament? Can take a spiritual Babylon? Does it apply? How? Satan is after each and every person. Satan was after each and every person regardless of your position. But Satan akijua wewe utafikia wakati ambapo kufuatana na kujua kwako utakuwa adui wake kwa neno au kwa kusaidia community yako. In every way. Vita ambazo ataleta kwako si kama zile za ule mlevi. Totally different. You have a point. Nani mwingine? Uko karibu sana. Uko karibu sana. Njoroge. Naona ni kama anaweza taka wale watu wako na hiyo utajiri ama ndio hii umaskini tena hata ya akili bado, sababu akiwashika hao kueneza mambo yake itakuwa rahisi sana, wazara kama ni kifedha na akili kufanya mambo haraka haraka na kupanga mikakati haraka. Wewe ukitaka kubuild a kingdom, if you want to create a kingdom, unataka kuniambia, why should you be interested with those people ambaye hata hawajijui? Eh? Kama vile kile nitasema, wala hawajijui, hakuna kitu watakusaidia nayo. So unatafuta wale ambao labda katika financially watafanya nini? Watakubush ili hiyo kingdom yako ifanye nini? Iene. Especially hata wale watu wako na knowledge, education. Wale wamesoma. Na hapo ndio watu wako wanaona hawaelewi that even certain kingdom
Satan always also is after the strong. Wale watu wamesoma, kwa sababu kama haujui, hakuna mtu ambaye anapinga the kingdom of God kama yule mtu amekuwa amesoma. Unajua hivyo? Yule mtu amesoma, huyo ndio ako na msimamo kali sana. Na ndio naona saa hii, just try to go to most people ambaye wanajita, ambaye ni the soul learned in Kenya ama in the world, ambaye yeye he's a professor, yeah? Either in technology, yeye labda yeye ndio na hata ana guide machines zinaenda kwa nini to the moon. Ama yeye awe ni electrical engineer, ama yeye awe ni lawyer. They don't have time to study, yani kweli. They are against. Hata kukaa na yeye pale mfundisha anything. Hawezi. He is above. The pride, you know, the more you learn, the more you become? Pride. Inafanya nini? Inakuongoza. So Satan, to build his kingdom, he needs the learned. Not the unlearned. Anajua hawa watu ambao ni unlearned wako pale, ni wake ndio. Lakini wao wanajua already kabisa. Unajua sahihi, hebu jiulize. Mimi sana sana sisi kwa macho ya mwili huwa tunaangalia mtu ndio tuone ni mtu wa maana. What nini huwa ina attract sisi? Nini ambaye huwa tunaona huyu ni mtu wa maana? Ni nini huwa tunaangalia na macho yetu ya mwili? Masomo na pesa na vile huyo mtu ayani the show, yani his cheo. Yeye ni nani? Si ndio? So regardless, yeye mtu huyu mtu kabisa, hii cheo amepata namna gani ama masomo, so we just want to know huyo mtu ako sawa. So naye Satan najua in his kingdom, in this kingdom of this world, ile kitu ya kwanza Satan anatumia sana ni nini? Ni macho. Manake macho ndio inaangalia zile hizo wapi za hapa duniani. So vile wewe unakuwa na mali hapa duniani, ndio una promote the kingdom of heaven. Kwa sababu gani? Everybody atakiwa pale kwa mtoto, atakiwa kama nani? Kama yule. Nani? Soma kama wewe kama nani? What about huyu mtu hata akiwa morally is out? Does Christ kingdom come in there? No. So mfano wa Kristo ni nani? Sio yule ambaye anainuka. Na ndio unaona saa hii there is a controversy katika makanisa. Kuna watu wanasema hawa politicians walete pesa wapi? Kanisani. Kwa nini? Wengine wanaona ni makosa, lakini atakiona ni makosa, lakini anaona bado tunataka nini? Tunataka pesa. Sasa itakuwaje? Walete na wasiombe. Eh? Walete pesa. Ukiuliza watasema walete pesa tujengee Mungu nani? Nataka kusema Mungu hawezi kujengea nyumba. Mungu lazima ajengewe nyumba ambayo inakaa kama Paris. Eh? In the New Testament, does it matter where you worship? Hata mkiwa wawili au watatu yaani katika jina la Kristo, that's a church. So hii notion ya kusema mnataka nyumba mpaka politician hata akipa pesa lete ndio mjengee Mungu nyumba. Nani alisema ati Mungu lazima mjengee na pesa ambaye ni za wizi ama ambaye pesa hazijulikani? No. Who said lazima mjenge nyumba ndio ionekane? Mungu mwenyewe anasema mimi sikai nyumba nifanye nini? Imejengwa na mikono ya watu. So msikae pale mseme sasa tunajengea Mungu nyumba. I better stay bila hiyo mjengo, kwa sababu mimi hata hizo nyumba mnasema sikai wapi? Sikai pale. So nataka kusema namna gani? Nataka kusema ukiangalia hapa Satan, ambaye this kingdom, ambaye ni Assyrians, Babylonians, these are the kingdom of who? Of Satan. Because the only kingdom of God which was there during the Old Testament was the nation of Israel. That was the only kingdom of God, ambaye which had the law of God. All these kingdoms, ambaye unaona zinakuwa hapa, appointed hapa, they were reflecting the kingdom of Satan. Now, that's why you can see Satan, when he took these people to captivity,
He could not take the poor. You get the point? He wanted the nobles. Ndio wakiingia katika ufalme wa Babylon, wanasaidia kufanya nini? Kuinua nini? Huo ufa? Na ndio ndio naona Nebukadnezar kufika pale akasema, nani anakaa kama nani? Kama mimi ambaye nimejenga nini? Babylon. Babylon yangu. You see now? So, even now in the spiritual kingdom, yani Babylon, ambaye is a kingdom of Satan, the same thing is working. Satan is taking captive, especially those who are learned. Those who are learned, ndio wameshikwa. Na ukitaka kujua, ukiangalia all the mischief of this world, zinaanzia wapi? Waliosoma. Wenye wamesoma ndio shida inatokea. Hata Rwanda, genocide imekuwa prepared na hao waliosoma. Yes. Wakachochea huko chini kwa wale ambao wakusoma. Wakawaelezea ukiwa huu utachukua hii, ukiwa huu utachukua hii. Sasa wale vijana wakaanza ku... Hebu jiulize saa hii. Nani wanapitisha the motion of homosexuality? Wanakubali? Wanasema imekubaliwa ni nani? Sino wasomi? Lawyers, even presidents. Sino wanafanya hivyo? Ni wale watu ambao ni maskini pale nyumbani. So who is promoting the kingdom of the devil? The other learned. So how do you fanya nini? How do you ushika? Captive. Wanashikwa na shetani. Captive. So that's why you see these people that were going to Babylon, Satan was only yani taking the nobles ambao wamesoma ndio wakaenda Babylon ndio wasaidie kujenga nini? Babylon. Hata sasa hivi the same thing. Even now is the same thing working. So these two, the Assyrians, these two, the northern which were taken by Assyrians and the southern, when they went in Babylon, both of them, they became friends again. They were enemies. Ukisoma historia ya hawa watu wawili, Judah and Israel, walienda wakafika pahali, even they were fighting each other. So unasoma hii historia. There was war. Unakuta Judah inaenda kutafuta usaidizi upande hii, na Israel inaenda kutafuta upande hii, mpaka wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Sia tulikaa tufikiria that they were separated and they were friends. No, they became enemies. There was a time even northern Israel took Judah captive and killed many on the side of Judah. So, but after they went into captivity, do you think they were going to be enemies again? Huh? Ukikuta watu wengi wanapigana, wote ni waizi, wakute jeo, wanakuwa gani? Marafiki. So when they went to captivity, they became friends. Even when Jesus came, he met two people, two sects, ambayo zilikuwa zimejiunga, the Pharisees and the Sadducees. Na wengine walikuwa wanaitwa Herodians. They could not sit together. But when they were fighting one war against Christ, they joined together. Pharisees and the Sadducees. The Pharisees and the Sadducees. There were two sects which were which when Christ came, they were in the church of Israel after captivity. So they were against each other. The Sadducees said there is no resurrection. The Pharisees said there is resurrection. So there were two factions. So they were fighting each other, they were opposing each other. But when they came on a common goal to fight Christ, they joined together. So when two enemies are fighting one common enemy, they become friends. So these people, when they went to captivity, both of them, they became friends and they joined together. Ebu soma Ezekiel 38:15-28. Ezekiel 37
15 to 28. Neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, tua kijiti kimoja, ukaandike juu ya ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha tua kijiti cha pili, ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Ephraim, na kwa nyuma yote ya Israeli wenzake. Ukaviunge pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja katika mkono wako. Na wana wa watu wangu watakapo kuambia wakisema, Je, hutatuonyesha maana ya mambo hayo utendayo, waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitakitua kijiti cha Yusufu kilicho mkononi mwa Ephraim na kabila za Israeli wenzake, nami nitawaweka pamoja nacho, yaani pamoja na kijiti cha Yuda, na kuvifanya kuwa kijiti kimoja, navyo vitakuwa kimoja mkononi mwangu. Navyo vijiti ambavyo uliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yao. Atafikisha hapo kwanza. Hebu soma na Kiingereza kwa sababu hapo nataka tu uone ni nini. 15. The word of the Lord came again unto me, saying, moreover, thou son of man, take thee one stick and write upon it for Judah, for the children of Israel his companions. Then take another stick and write upon it for Joseph, the stick of Ephraim, and for all the house of Israel his companions, and join them one to another into one stick, and they shall become one in thy hand. And when the children of thy people shall speak unto thee, saying, wilt thou not shew us what thou meanest by this? Say unto them, thus saith the Lord God, behold, I will take the stick of Joseph, which is in the hand of Ephraim, and the tribe of Israel is Pharaoh's, and will put them with him, even with the stick of Judah, and make them one stick, and they shall be one in my hand. And the sticks whereon thou writest shall be in thy hand before their eyes. And say unto them, thus saith the Lord God, behold, I will take the children of Israel from among the heathen, whether they be gone, and will gather them on every side, and bring them unto their own land. And I will make them one nation in the land, upon the mountain of Israel, and one king shall be king to them all, and they shall be no more two nations. Nasikia, that's the point. Ezekiel akaambiwa, achukue vitu vingapi? Moja andike Juda na ingine andike Ephraim. Hii na represent the 10 tribe na hii na represent this Juda. Akaambiwa aziunganishe zikuwe kijiti kimo. They are now in captivity what? Lakini anasema hapo he'll make them one again. Naona hapo. He'll make them one nation. Nikumaanisha wakati atawatoa captivity, hawatakuwa tena nini? Hawatakuwa tena separated again. Watakuwa one nation. Ambaye watakuwa na one key. Ambaye ni nani? Eh? Lakini hapo anasema nani? Anasema David. Ambaye David was a type of who? Of Christ. Kwa sababu David already alikuwa anafanya nini? Amekufa mbeleni. So anawaambia pale watakuwa ana one king ambaye ni Daudi. And he will take them out of captivity. Kuna pale amesema, neither shall, sorry,
And but I'll save them out of all their dwelling places wherein they have sinned, and I will cleanse them. So shall they be my people, and I'll be their God. Hiyo ni Ezekiel bado hiyo. Hiyo ni utaona utaona pale. Kwa hivyo sasa yeye wakati ataenda kuwatoa, hiyo ndio point nataka tujue. Wakati walitolewa pale captivity, walitolewa wakiwa nani? Wote. Walitolewa wote. Kwa hivyo walitoka the children of Judah na the 10 tribes. Wote walitoka pale. Na ata, yani wakarudi Jerusalem. Kwa hivyo wakati walikuwa narudi Jerusalem, walikuwa the 10 tribes. Not that all the tribes, wengine walibaki pale, lakini where out of these 10 tribes, wale walikuwa watoto wa Mungu, walifanya nini? Walirudi Jerusalem. Kile mtuelewana, walirudi Jerusalem. Manake Mungu walikuwa amesema, na wakarudi. So, tumesoma, ukisoma hapo anasema, and my servant David shall be king over them, and they all shall have one shepherd. So hapo ukiangalia sasa hapo Mungu anaongea juu ya wana wa Israeli wakiwa wote. Na hapo anasema my servant David shall be their king. Ni kumaanisha ni wale tu manake wao peke yao ndio wako chini ya nani? Ya Kristo. Wao tu pekee ndio wanafanya nini? Kwa hivyo wakati mtoka captivity, wale ambao walikubali kurudi yani Jerusalemu kujengea Mungu nyumba ni watoto wa Mungu peke yake ambao ni the elect, wale ambao wamechaguliwa. Kwa sababu the rest ambao walikuwa katika chini ya this ten tribe ambao were not elect, hakuna vile mtu wa dunia anaweza wacha mali yake, my dear friend. Ngumu. Labda apigwe kama vile wakongo mmepigwa huko. Si kweli? Eh? Chini itokee. Lakini mtu kuacha mahali yake, Njoroge. Atisaza uabiwe, atikuna pahali watu wa nyanya zangu, inasikia walikuwa nakaa. Saa hiyo huko na maizo wote hapa. Uabiwe kuna pahali ya nyangu, watu wanasipakana walikuwa nakaa. Na saa hiyo huko nikichaka, atinambio mrudi pahali. Atiwaje nyumba yako hapa, uende huko. Unaweza? Yeah? So, wale watu ambayo walikubali kutoka Babylon, wakarudi Jerusalemu, they were only, vile unasikia Ezekiel amesema, aliunganisha wale wa elect, wa 10 tribe, na elect, wa Judah. Hao ndio aliwaweka moyo, wakutaka kurudi Jerusalemu, kwenda kuanza kuweka hekalu tena, ndio waabudu kulingana vile Mungu alikuwa amesema. Upendo wa Mungu, uliwasukuma, mpaka wakarudi wapi? Jerusalemu. The same thing, it is happening today. Hii information unaona tukifanya, this is coming out of spiritual Babylon, ambayo tunarudi kujengea nini? Mungu, tunarudi Jerusalemu kutafuta njia ile Mungu alivyokuwa anataka nini? Abudiwe. How many people today wanaweza kubali sahihi kuhii mafundisho? Wawache yale ambayo wanajua wametajirikia pale, wako na mali, ni wakubwa wa makanisa, si ni kweli? Na hii kanisa ndio nakulia. Na amekuwa tajiri, awache hiyo mafundisho ambayo anakulia pale, akuje hapa afundishwe haya tunafundisha hapa, ambaye ni kutafuta njia ya ukweli. Do you think iko mtu ambaye si mtoto wa Mungu? Hakuna. Yule ambaye atakuja kujoin hapa, either today ama future, utakuja kuona is an elect, a child of God, ambaye ataona pale hakuna nini, atakubali kutoka spiritual Babylon, arudi wapi? Jerusalemu. Akubali kabisa, hii hapa hakuna kitu. Akubali pale. Awachane na yale ambaye anafundishwa pale, na kuachana yale anafundishwa pale sio rahisi, kwa sababu yanapatana na nini? Na mwili. Na mwili yake. Inapatana na mwili. So it's not easy vile watu wanafikiria. So waliunganishwa watu wawili, Mungu akawatoa pale, na ndio unaona out of wale watu wote walikuwa wameenda pale. After all that years walikuwa wamekaa pale, ni watu wangapi walirudi Jerusalemu? How many? The first vote ilikuwa ni watu wangapi? 50,000? 50,000. Yeah. I think small people. 50,000. Okay, well, 50,000. So, it is a very small people.
ambaye waliweza kutoka pale. You can imagine after how many years hawa watu walienda wakati wa Ephraim. Wakati wa 721 ambaye walikaa pale before Judah iende pale. Wali survive Judah with 133 years. Na wakaenda hawa wakati walienda pale walikaa Judah wakaenda pale walikaa miaka ngapi? 70 years. So if you want 133 is how many years? 200 years. Unataka kuniambia 200 years the Jews ambao walikuwa wameenda Babylon walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wengi sana. Walikuwa wamezaana, walikuwa watu wengi sana. Lakini you can see only 50,000. Na wale wengi ambao walikuwa yani out of these 50,000 ni watu wachache sana ambao walikuwa mwili walikubali kumpa. Na ujue hawa 50,000 wakiongea hapa 50,000 ni wanaikuru sasa katika familia. Yaani wengine watoto manake yaani Waisraeli wako na hesabu mtoto kama hajafikisha miaka 10 ngapi? 12. Kwa hivyo any time ilikuwa 12 years ndio walikuwa na hesabu huyo amefika. So haiwi rahisi. Wakati Mungu anafanya reformation haiwi rahisi. Na usishangae ndio watu wengine sasa kusema how long can we stay here? For how long can you stay mkiwa watu wachache namna hii? Ni kwa sababu God don't work with the majority. To go back to Jerusalem kujengea Mungu nyumba sio rahisi. Mwili iko na nguvu sana katika watoto wa dunia. Lakini watoto wa Mungu wakisikia sauti watafanya nini? Wataenda. Hiyo ndio kitu ya kufurahia. So tumesoma Ezekiel ngapi? 37 ndio tumesoma. Na. Nini nabari me wapush ili warudi? The cause. Yeah? After 200 years. Mimi niko na 6 years after. Bado watoto waongea kama wa Kenya. Hata akitoka kwa barabara utamjua. So imagine 200 years. Yule mtoto ambaye nimeleta hata naye amefariki. Ni kusema watakuwa ni wajukuu wangu. Ni wajukuu Na ni nini maituma warudi? It is because hii kurudi Jerusalemu, it was a call of God. And the call of God is not just external. It is internal. Sindi kweli? So wakati unasikia mtu ameitwa na Mungu, sio kama vile unasikia tu watu wanaambia kuja kuokoka naenda kuokoka. No. A call of God, it is internal in the soul of man. Kama vile nani aliitwa? Nani? Abraham? Akaambia toka wapi? Aende wapi? There was no way yani kama unaweza kuimagine Abraham angewacha mali ambaye ilikuwa mingi sana katika yani River Euphrates pale walikuwa nakana baba yao atoke pale na hata abii baba yake watoke waende. Hakuna kitu kama hiyo in the law of nature. Binadamu hawezi kuacha vitu zake, but tunataka kuoneshwa that whenever there is that urge, that desire to please God, there is the work of grace working in that man. Kwa hivyo kumaanisha kama wajukuu wako wanaweza kaa hiyo miaka yote, kama kuna mambo itakuja kufundishwa waambiwe kuna pahali ati ilikuwa inaitwa Yerusalemu, kumaanisha hawa watu walikaa huko, wale walizaliwa wakati hata Cyrus anakuja, maybe God akaanza kitu tunaita reformation ambaye walianza kujifundisha mambo mengi sana na wakafurahia na wakasikia mpango wa Mungu na wakataka kurudi. Wakasema no. Kwa pamoja na wale wazazi walikuwa uhai ambao walikuwa wanajua Yerusalemu iko namna gani. Maana tunaambiwa wakati walirudi Yerusalemu kuna wale walitoka wakiwa watoto. Wakati walijenga the Temple of Solomon walilia sana. Maana it had no comparison with that Temple of Solomon compared to the one they built at that time.
Unaona sasa? So ni kumaanisha mtu kama Ezekiel akiwa the prophet in Babylon. Aliweza kufundisha watu wengi sana. Manake yeye is a prophet in exile, lakini yeye ni mwalimu. Na tena kuna walimu wengi labda walikuwako. Kwa sababu usifikirie mtu kama Ezra hata kana kwamba anawashika Warubi. Si alikuwa ni mwalimu huko, si alianzia huko Babylon. Watu kama kina nini? Nehemia. Si walikuwa reformers huko, wanafundisha watu mambo. So wakati kisemekana wanarudi, hawa watu waliweza kufundisha watu wafanye nini? Manake ni mwalimu. Watu wakaza kurudi. Watu wakaza kurudi. So hapa nilikuwa nataka muone wakati walirudi, walirudi wakiwa wote. All the elect of the whole church ambayo walikuwa wameenda pale. Ni kama wakati huu. Niliwaambia if you come to the New Testament, you'll find that we have the first beast. The first beast ni gani? Ni watu gani? Which is the first beast katika New Testament? Ni kanisa gani? Ambaye inakuwa depicted by the first beast, Kariuki? Sini Catholic. So Catholic is the first beast. Wacha tuoke ukweli manake hakuna pale tutapelekwa. Because that's the truth. Sindio? So how watu, they were the first beast, ni kumaanisha they were the first to go into spiritual Babylon. Sini kweli? So they can be compared with the ten tribe. Babaye walienda utumwani kwanza. Sini kweli? Juda ikabaki. Sindio? So Protestant ikabaki. Lakini naye afterward ikamezwa. We have the second beast. Ambaye naye kaenda wapi? Ambaye hina represent nani? The Protestant churches zote. Nao wakamezwa wakaenda wapi? Spiritual Babylon. Sini kweli? So wakati Cyrus atakuja, aseme sasa ni kurudi wapi? Jerusalemu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anakuja sasa the final nini? Nani watatoka katika the, nani wataenda kujagea Mungu nyuma? Watatoka wapi? Watatoka kila pahali. You know that now those people who are going to be in formation watatoka katika madhehebu zote. Manake kila dhehebu kuna watoto nani? Wa Mungu. Every part. Kama ni Wakongo kuna watoto wa Mungu. Kama ni PCA kuna watoto wa Mungu. Kama ni Catholic sasa kuna watoto wa Mungu. Kama ni ministry kuna watoto wa Mungu. So wao sasa ndio watatolewa pale sasa warudi Jerusalemu na watatoka katika the first and the second beast. The second beast comprises all the ministries. Protestant churches and all the ministries. And the first beast comprises the Catholic church. Manake it was the first to go to spiritual Babylon. So Reformation sasa inatoa hawa watu wote. Na ndio naona sasa hapa hakuna wakati sasa hapa sisi we are going to comprise all the people from SDA, from where, because even SDA is part of spiritual Babylon. It is part of that because it's a protest. It is under the second beast. It's a Protestant church. Hakuna tofauti na hizo zingine. Manake yale yote hawa watu wameingia, hata hiyo imeingia hapo. Hakuna tofauti. So wale watatoka pale sasa ni pale naambiwa tokeni huko nani? Watu wangu. Tokeni huko watu wangu. So ni vile sasa nao hawa walitolewa pale na Cyrus. Wakati wa Cyrus. Ukisoma Jeremiah 33 and 4. Jeremiah 30 verse 3 and 4. Maana, tazama, siku zinakuja, nasema Bwana, nitakapo waegeza watu wangu wa Israeli na Yuda, waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Na haya ndiyo maneno aliyosema Bwana katika habari za Israeli na katika habari za Yuda. Unasikia? Anasema namna gani kikiresa Kariuki? For lo, the days come, says the Lord, that I will bring again the captivity of my people Israel and Judah. That is the point. Anasema nani?
Israel and Judah. Israel and Judah. Says the Lord. And I will call them to return to the land that I gave to their fathers, and they shall possess it. That is it. And these are the words that the Lord spoke concerning Israel and concerning Judah. So, tunaona kabisa kabisa, when these people talk about the lost 10 tribes, are they lost? No. They are not lost. They all came together from Babylon, all the elect that were from Manasseh, that were from Simon, that were from whoever, all the elect that were in the 10 tribes, they came back to Jerusalem. So the new Jerusalem comprised every tribe. Though Judah had the majority. The majority ambayo walikuwa wengi kabisa hata wakati walirudi ni Judah. Because why? Because Judah ndio ilienda nyuma. Unaona sasa? So wakati wanarudi ilirudi nyuma, and because it is the one which had occupied Jerusalem, nafikiri Mungu alipatia priority iwe na nini? Iwe na watu wengi kuliko wengine wote. Maana utakuja kuona hii Judah, hata wakati walikuja kuform the Sanhedrin, utakuja kuona Judah had the majority. Sanhedrin ambayo waliform pale katika Jerusalem wakati alirudi pale. Hiyo naye ni wewe na wewe uchunguze. After warudi Jerusalem tena wataenda captivity. Hapana. Sasa Jeremiah, see, Judah went into captivity. The prophet which was young alive at that time was Jeremiah. So Jeremiah is a prophet. Sasa anatabiri. What is going to happen? Sasa anasema nitafanya nini? Nitawatoa watu wangu. You don't get the point there. Do you get the point now? So Jeremiah is prophesying. I will bring Yes. Tumeona Jeremiah hata wakati nani anakuja kuwabeba, Nebukadnezar wakati anakuja kubeba Zedekiah. Jeremiah anapatiwa option. Anaambiwa unataka kwenda ama ubaki. Akabaki. So wakati anaongea hivyo, anaongea as a prophet ambaye baba atakuja kutokea. Wale wameenda sasa na yeye amebaki. Sasa anaongea sasa kwa sababu what is going to happen now is after 70 years. Si ndio? So anaongea in future atafanya nini? Atawatoa. Anasema Mungu atakuja kutoa. Sasa Jeremiah haongei juu ya Judah peke yake. Anaongea mpaka nini? Wale walikuwa wameenda Beneni. Maana yeye is a prophet of God. Sawa sawa? So another thing which can prove that also, Ibusoma Ezra 1:5. Ezra 1:5. Then rose up the chief of the fathers of Judah, Benjamin, and the priests and the Levites, with all them whose spirit God raised, to go up and build the house of the Lord which is in Jerusalem. With all them that the spirit of God raised. So the chief of Judah hapa, ambaye aliweza kusimama at that time,
is Zerubbabel. Hiyo tulisoma. By yeye he was from the lineage of David. Now Joshua was in the lineage of the high priest. Zerubbabel and Joshua ndio waliweza kuongoza hawa watu wakarudi Yerusalemu. Kwa sababu lineage ya the kingship of David lazima igerimei. Sawa sawa? Haya. So, wale walibaki katika captivity, still, inaonekana even in captivity, bado kuna watu walibaki in captivity, na bado walikuwa wanaupenda Mungu. Sio kumaanisha ati wale wote walibaki captivity, hawakuwa wanapenda Mungu. Kuna wale walibaki captivity, lakini bado walikuwa bado wanataka kuchunguza mambo ya Mungu. Ni kama wakati huu, kuna watu ambao wako katika spiritual Babylon. Aes toka kanisa ile yako. Lakini bado anataka kufanya nini? Kuchunguza mambo. Labda ni mzee anaona sasa hata kibishara na hivi nini, lakini yeye anabaki pale. Lakini sasa hapo tunaweza kuipata katika Zekaria 6:9-15. Utaipata pale. Neno la Bwana likanijia kusema, nao walio mbali watakuja na kujenga katika hekalu la Bwana, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu, na haya yatatokea kama mkijitahidi kuitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Sasa Zakaria anaongea miaka ambayo ilikuwa imepita. Ni kwa sababu akiongea anataka kusema nini? Anataka kusema this temple took around 49 years to build. So within these 49 years, wangetaka usaidizi, kuna watu ambaye tena walijitolea wakiwa Babylon, ambaye walikuwa na wafanya nini? Wanawasaidia, ambaye walikuwa ni watoto wa Mungu. Walibaki Babylon, lakini sasa ikisemekana kuna vitu zinatakikana kule, wanachanga wakiwa Babylon. Na wanasaidia ujenzi wa hiyo nyumba. Hivyo sio wote walibaki pale, tuseme ati wako watoto wa Mungu. Wengine walibaki pale lakini waliweza kusimama katika ukweli. Labda wale wakienda walikuwa watoto after 49 years, labda wakakuja wakazaliwa wengine ambaye waliweza kusimama katika ukweli. So nafikiri sasa hapo tumeona wakati Christ sasa anakuja, there was a time last Sabbath, wakati tuliangalia tukaona there were Jews in Jerusalem na wengine walitoka mbali. So katika Jerusalem tunaona bado in Jerusalem wale walikuwa pale ambaye wanaitwa the Jews. The Jews ambaye walikuwa wanaishi Jerusalemu walikuwa ni ukoo wa Benjamin na Juda and the other ten tribes ambaye walikubali Yesu Kristo, ambaye walikubali kwenda kuhani kujenga nyumba. So they were there. Sio ati tuseme ati wale walikuwa nakaa katika Jerusalemu when Christ came, they were the only Juda and Benjamin. No. Even the 10 tribes ambayo walikubali, tumeona hata wakienda captivity kuna wale walikuwa wamebaki Juda ambayo walikuwa wamekatalia pale, na tumeona wakitoka captivity kuna wale wamekubali kutoka captivity na wakajoin Juda wakuja kujaga nyumba.
Kwa hivyo wao wote hawakuitwa tena Hebrews. Waliitwa the Jews. Kwa hivyo the Jews comprises almost all the tribes wako pale. It's wrong to say that in a tribe za Israel ambazo zilipotea up to today. It is wrong. Even me sometimes I used to say that, but after studying I came to find out no. Hakuna tribes that zilipotea to say that because they went to captivity, so they never united again to form the nation of Israel. So umesikia the word of God. Umesema vizuri sana. Hata Ezekiel, hata na Jeremiah, sinaongea vizuri. Nitawatoa. So every person, every elect person, whether he was of the 10th tribe, he came out of Babylon na akarudi Judah. So when he came to Judah now, how can you say that tribe ilipotea? Hata kana kwamba ni mtu mmoja alirudi kutoka ukoo wa nani? Wa Manase. Si ni kweli? Ama ukoo ile mwingine. Hata kama mtu mmoja tu alikuwa anarudi katika hizo tribe zingine. Can you say they were lost? No. Manake hapa ile kitu iko not sio number. All what here God is looking is ni watu wangapi ambao ni elect walikuwa katika, yani katika nyumba ya Manase, nyumba ya Gad, ambao waliweza kurudi ni wangapi. Hata kama alikuwa ni mmoja, alikuwa represent that tribe. Hata ukisoma hapo kwa Ezra utakuta eti kwa hii nyumba kumekuja watu 100 na na ni Ezra ngapi? Kidogo tuone. Ni Ezra ngapi? One. Hebu soma uone. Hata kuanzia hapo 5 shuka. Ukimalizia verse 372, wana wa Ara 775, wana wa Bahat Moab, wana wa Yeshua na Yoabu 2810, na wawili, wana wa Elamu 1254, wana wa Zatu 945, wana wa Zakai 760, wana wa Binui 642, wana wa Bebai 623, wana wa Ezgai 1222. So hizo zote ukitaka kujua, ukirudi katika Chronicle uangalie hizo majina, utahapo utaanza kuona hizo majina, uone hata some names, some tribes hizo unasikia zilikuwa za upadile mwingine, zilikuwa za 10 tribes, hizo majina unasikia zikisomwa. Sasa hapo ndio utaanza kuona
ugeza kuchunguza. Kila kitu hiko, Biblia hakuna kitu haijaweka wazi. Ukisoma pole pole itakufunulia kila kitu, utashangaa. So tumeona the Jews ni wale watu wote ambaye walisema the Jews are all those from among the sons of Jacob who acknowledged themselves or were considered subject of the theocratic kingdom of Judah. Hivyo ni kumaanisha, after the 10 tribes, the northern tribe was lost. Every other person ambaye was an elect, because Judah remained as the center of worship among the true church. Every person, whether he was from the other 10 tribes, he wanted himself to be to be named or to be called among the tribe of Judah. Ndio naona wote wakaitwa the Jews. Kwa hivyo nikumaanisha the ten tribes plus Judah, they formed the Jewish nation. That's the point ambaye ningetaka tuelewe. Kwa hivyo hakuna any tribe ambaye ilikuja kupotea, wote walirudi na wakawa kitu kimoja. Na ukitaka kuona hiyo unaweza kuisoma katika, hebu tuende Isaya 11. Hebu anzia ngapi? Nimesahau. Pahali ameongea juu ya Ephraim na Juda. Kuna pahali ameongea hapo. Dati. Hebu soma. Isaya 11:13. Na wivu wa Ephraim utaondoka, na wale wanao mrudi Yuda watakataliwa mbali. Ephraim hata mrudi Yuda, wala Yuda hata mrudi Ephraim. Sasa ni wakati sasa wamerudi. Unajua walikuja kuachana. Isaya akiandika hii walikuwa kitu kimoja, wakawachana. Tena sasa Isaya anasema tena watafanya nini? Watakuwa kitu kimoja. Walikuja kuwa kitu kimoja wakati walirudi Yerusalemu na wakawacha idolatry wote. There's another point nilikuwa nataka kunini ambaye ingetuonesha that one. It's very important. Ukitaka kujua Paul akiongea wakati wowote, hakuwa anaongea juu ya Juda, alikuwa anaongea juu ya Israeli, Israeli wote. Na alikuwa anaongea juu ya Israeli. Ukitaka kusoma Act 21:39. Soma hapo utasikia. Act 21:39. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso, mji wa Kilikia, mwenyeji wa mji usiokuwa mnyonge, na kuomba nipe ruhusa niseme na wenyeji hao. Kwa hivyo Paul, unaona anasema yeye ni nini? Is a Jew. So a Jew alikuwa ni anybody ambaye alikuwa nini? Ukisoma hiyo 22 Act 22:3. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nilielewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa
jihadi kwa Mungu kama nyinyi nyote mlivyo leo hivi. So hapa ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha anybody by the time Christ is coming who was a Jew, who was of the 10 or the two tribes, he wanted himself to be called a Jew. A Jew. Mambo ya kusema ati sisi ni we belong to the 10 tribe ama to the two tribe. Ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imeisha. Haikuwako. Hiyo ilikuwa imeisha. Manake ilimalizwa wakati walitoa captivity, wakaungana pamoja. By the time Christ anakuja, haungesikia anymore ukisikia at the tribe of Judah ama Manase ama whatever. Walikuwa kitu kimoja, a Jews nation. Na ndio unaona hivi hata wakati Christ anakuja unakuta even the kingship ya Judah itakuja kupotea. Manake sasa watakaa tu kama watu ambaye ni familia moja. Sasa kuingia hapo tutaiona baadaye, lakini itakuja kupotea. Kwa nini itakuja kupotea? Ukitaka kuona tena another point ningetaka tuangalie ni Ezra 6:17. Ezra 6:17. Haraka, haraka. Na katika kuiweka wakfu nyumba ya Mungu, wakatoa sadaka ng'ombe mia na kondoo waume 200 na wana kondoo 400. Tena wakatoa mbuzi waume 12 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya Israeli wote kwa hesabu ya kabila za Israeli. Kwa hivyo Ezra ametoa sadaka kulingana na hesabu ya nini? Ya wana wa Israeli. Kile watu hapo? Kwa hivyo walitoa zote kulingana na kabila 12 za wana wa Israeli, wa Israeli. Kwa hivyo ni kumaanisha walikuwa wametoka katika kabila zote. Wakirudi pale walikuwa katika kabila zote. Na ndio wakati waliweka information wakatoa sadaka sacrifices kulingana na those 12 tribes. Nikusema there was no tribe which was not represented there. Wale walikuwa wameenda mbeleni na wenye walienda juzi walikuja kutolewa na wakarudi. Wakawa kitu kimoja. Hiyo Ezra 8:35, hebu soma tukimalizia katika hiyo point. Na wana wa uhamisho waliokuwa wametoka katika uhamisho wakamtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa, ng'ombe 12 kwa ajili ya Israeli wote, na kondoo waume 96, na wana kondoo 77, na mbuzi waume 12 kuwa sadaka ya dhambi. Hao wote pia walikuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Bas, hapo tumeona hivyo. Wacha tuende sasa katika New Testament. Tuende katika New Testament. That's Old Testament. Inatuonesha walikuja kuwa kitu kimoja. What about New Testament? Are there some point ambaye inaweza kutuonesha kabisa wakati Kristo anakuja hawa watu walikuwa kitu kimoja? Hebu tusome John 7:35. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Eti atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani. Kiingereza? Then the Jews among themselves, whether will he go that we shall not find him? Will he go into the despised among the Gentiles and teach the Gentiles? Will he go into the despised among the Gentiles? Huyu ataenda wapi? Ni kwa nani anaambiwa hivyo? Ni Kristo. Sinasikia? Anasema mimi nitaenda na mtafanya nini?
hautaniona. Sasa wanauliza ataenda wapi? Ataenda to the dispersed among the Gentiles. Kwa hivyo nikusema katika among the Gentiles kulikuwa na Jew na Jews ambao walikuwa dispersed. Kwa hivyo sasa nikusema hawa Jews wako pale, wale wengine wote walikuwa dispersed kila pahali, hawakuwa wanaitanishwa na jina hili kama kulikuwa na 10 tribe amesema. Wote walikuwa naitwa nini? The Jew, the Jews. Na ndio unaona after the captivity there was no more yani 10 tribe ama 2 tribe. Wote walikuja kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo Christ akija anakuta the Jews. How the Jews are the children of Israel. Wamechanganyikana. Sasa wakati pale anauliza anasema ataenda wapi? Ataenda to the dispersed. The dispersed ni wenye walibaki, tuliona wenye walibaki Babylon, wengine wakaenda hivi, wengine wakaenda hivi. So walikuwa wote wanaitwa the Jews. Hakukuwa na tofauti. Na tuliona vizuri sana hata wakati wa Passover. Si tuliona walikuja wote? Walikuwa represented all over wakati wa Passover. Wakati wa crucifixion watu walikuja katika Jerusalem. Nani yako na swali? Nani atakuwa na shida katika hiyo mambo tumejifundisha sasa? Nafikiri nimeexhaust hiyo ya the lost 10 tribes of Israel, na nimeonesha kabisa hawa watu wakati Kristo atakuja atawakuta wakiwa kitu kimoja. Watakuwa kitu kimoja na Kristo atakuja to the Jews. Wale watu wote walikuja wakarudi pande wa Juda walikuwa wanaitwa the Jews. Lakini sasa hapa kuna wale wanaitwa Samaritans. Si ndio? Samaritans ni wagani? Manake mwingine atafikiria sasa wote walikuja wakaitwa the Jews. Samaritan ni wagani? Lakini wakati? Wakati wameenda Assyria. Kwa kurudi kuna wamoja walikuwa wamebaki na wengine wakaenda katika dunia. Sasa hapo lazima yaani mudifferentiate, kwa sababu tunaweza kusema hakuna mtu alipotea mpaka tena usahau ya kuwa huwa the Samaritans. The Samaritans ni wale wakati Assyrian walikuja wakabeba the 10 tribe wakaenda wakabakisha wale poor. The Assyrians wakatuma Assyrian wakuja kuoccupy that land. Unaona, kuna pale ukisoma wakati walikuja kuoccupy that land walikuliwa na simba mpaka wakaitisha usaidizi kutoka Babylon, kwa sababu wanauliwa sana. Ikasemekana kwa sababu hawaabudu miungu wa wapi. Wale yule alikuwa naabudiwa na wana wa Israeli wakati walikuwa pale. Wakatumiwa priest from Babylon akuja awafundishe the way of the Israel worship. So our Assyrians wakati walikuja wakafundishwa the way of worship,
wakaunganishwa pamoja na wale Jews, the Hebrews ambaye 10 tribe walikuwa wamebaki pale, wakaanza kuitamari, waka occupy that land, wakaitamari na hawa nani, hawa 10 tribe ambaye walibaki. So wakati walitamari, they had a form of worship ambayo walikuwa na abudu, walikuwa na mfano kwa kuabudu kama vile Wayahudi walikuwa na abudu. Lakini tunajua already walikuwa wamepotoka samani sana wakati wa Jeroboamu. Kwa hivyo hata wale Wayahudi walibaki pale, bado walikuwa hawaelewi vizuri. Kwa hivyo wakati walitamari na hawa Assyrians, hao ndio wanaitwa the Samaritan. Hivyo ni kuma, Wale pua ambao wamebaki ambaye, tunajua sasa, wale pua ambaye wamebaki pale, tumeona, by the time, hawa Juda wanakuja kwenda captivity, wale walikuwa wamekaa miaka ngapi? 200? Tuliona ni ngapi? 133 years. Sini kweli? So this 133 years, ukilinganisha na hii 70 Juda watakaa ni miaka ngapi? 70. Ni 200. So you can imagine, wale pua walibaki pale, after 200 years, kuna kitu walikuwa nakumbuka kweli? So walikuwa wameitamari na Assyrians, ni Jews, ni walikuwa ni watoto wa Ibrahimi, ama wa Jacob, lakini walikuwa wameitamari na nini mpaka walikuwa wamekuwa Gentiles. Walikuwa kama Gentiles. Hata sisi tulikuwa Gentiles, walikuwa na sababu ni Gentiles. Kwa hivyo wakati wana wa Israeli ambao wanatoka bado walikuja kujenga nyumba or the temple. Hawa ndio nasikia the Samaritan waliwaambia, hata sisi tunataka tufanye nini? Tuwasaidie. Simesoma hiyo historia? Walikubali. Nehemia akakataa. Ndio walisubua, hao ndio walisubua sana, wakasubua the building of the temple. Ya hao ndio the Samaria ambao walikuwa na mfano wa uteua, lakini hawako kwa sababu already walikuwa wafanya nini. Lakini Nehemia na Ezra walijua hapa hakuna. Hawa sio nini. Ni kama wakati huu. Saa hii kuna mtu anaweza kuja akae hapa. Asema unajua sisi tunaifomu pamoja. Ni kweli. Lakini wewe kwa sababu Mungu amekupatia kuona uone hapa haku, hii sio kondoo. Hii ni nini? Nyumba mtu. Huyu hana ukweli. Lakini atakuja. Sisi tumekuta hivyo. Mimi wakati nimeingia katika reformation kutipa matengenezo, nimekuta watu wengi wanasema ati wanatengeneza kanisa. Lakini hakuna. Mwingine, kama wengine walikuwa natoka FDA, yeye anakuja anasema anatengeneza. Lakini kutengeneza kwake, anatengeneza nini? Anatengeneza foundation urudi, yaani kanisa urudi kama nini? Kama FDA sasa. Sijui kama tunaelewana. Hiyo sio matengenezo. Tukisoma kama ni church history, kwa sababu tulikuwa tunaenda, unakuta saa zingine tunaenda, unakuta kuna mwalimu wa church history. Huyu mwalimu wa church history, ile kitu atakufundisha ni kutoka 1844, eh? Vile kanisa nifanya nini? Ni kanisa gani? SDA. Sasa, na huyu mwalimu atasema hiyo ndio the church history. Sasa historia ya kanisa inaanzia na SDA, na inaishia na wapi? Na nani? Na SDA. Na hiyo mtu na ni mwalimu, na atasema yeye kabisa anafundisha nini? Church history. Na inaanzia pale. So, na nakwambia yeye analifomu kanisa, na akirudi pale, ataanza kukuambia 1844 ilikuwa namna hii. That is not reformation. Because reformation, church has not started with SDA. Si ni kweli? Tumeona church ilianzia wapi, kanisa ilianzia wapi? Adam. So, lazima uanzie kanisa uone imekuja namna gani, mpaka imefika pale, imefika namna gani. Lakini sasa ndio nakwambia, ni hivyo sasa wakati wana wa Israeli walitoka huko, wanataka kureform the church of Christ, the Samaritans wakaanza kusema hata hao watareform pamoja. Kuna watu wa yani wacha hata hapa. Wengine ukienda kureform kitu, ukija katika ni justification by faith, sasa the truth of God wanapinga, wanasema haiwezi kuwa namna hiyo. So that's not reformation. So that's the way the Samaritan wao wanatoka kuja kujenga nyumba ya Mungu, lakini hawa wanasema tutajenga pamoja. Lakini mtu kama Nehemia na Ezra wakajua hapa hakuna. Mpaka yani ilifika pale ni kama vita. Walijenga hekalu ya Mungu, yani wameshikilia nini? Mikuki. Manake wale mpaka wale wakaanza
kutuma nini kuambia the king of Babylon afanye nini the king of Babylon huko pashi atakusaksea na wasema hawa watu wasikubaliwe kujaga nini kujaga nyumba kwa sababu hawa watu ni wabaya sana wakati hawa walikataa wakaambia hawa watu wasikubaliwe so hiyo ni kitu ambaye haijaanza wakati yani it has always been like that wakati nyumba ya Mungu inataka kujengwa kwa hivyo wakati unataka kufanya reformation you start from the base pale kanisa la Mungu lilianzia you cannot start anywhere manake any church ambaye any denomination ambaye tuko naye today it is wrong hakuna denomination naweza kusema saa hii useme ati kuna denomination fulani iko pale fulani ambaye hii iko na nini ati sasa imefuata njia hakuna kila denomination iko na njia zake lakini kanisa la Mungu sasa lazima uitafute kama vile unaona tukitafuta tunaiangalia katika historia vile imekuja vile imeingia mpaka wakati huu uweze kujua kanisa la Mungu liko wapi na kanisa la Mungu ni gani so all these things lazima tuzielewe so when you come to now to the second period ambaye sasa tutaingia the second period sasa itakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Christ sasa amekuja wale watu wametoka captivity tumeona wameingia katika vile yaani wamekuja mpaka kanisa likaingia katika giza kuu ama hamjui Christ akija kanisa la Waisraeli liko ingia katika giza kuu yes Hiyo, ngoja kidogo.